بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، من قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدم النفع به وبعلومه في الدارين آمين. وعنه كان سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أكيكا فدراجة صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول متوم بن سلم يمسكي أمتو أكسيما لبيك عن شبرمتا. قال متوم أكسيما من شبرمتا؟ قال أخل لي سمان دقيان بيو شبرمة أو قريب لي. هي شك من الراوي ولبوكيه سي حديث يلي كفانيا شك إما هو يمتو أنا مجيب متوم سنة كم جيب كم بهو إني أخل لي أو قريب لي ما جاءت كمان أنا كسبة كم جيب متوم صلى الله عليه وسلم. فقال أكسبة متوم سلم حججت عن نفسك يه ومهيجي وبنيه كجيجي نفسك وحجة الإسلام. قال لا سما بانا مي بادس كهيدي. قال حج عن نفسك وانزا حجي نهيدي وبنيه نفسك ثم حج عن شبرما كيش ابو هيدي هو شبرما انتو يا شبرما جنينو لابن آدم شبرما. رواه ابو داود حديث ما بقال ما ابو داود وابن ماجة وصحاب بن حبان رحمه الله والراجح عند احمد وقفهم. اي حديثي في امام احمد ياكي حديثي موقوف. حديث هذا كان سيدنا عبد الله بن عباس انا سمع ان النبي صلى الله عليه وسلم حكيك امتوم صلى الله عليه وسلم سمع رجلا اممسكي امتو يقول بسمع لبيك عن شبرما كما من يوكي نبكي جو سبا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك سسويو أنا متكي أو يوم تاني مهدي اسمه لبيك عن شبرما سامع كم هدي يوم تو مانك كتياني أكو مهدي يوم تو كتياني أكو مهدي يوم تو كفني إرامو يوم تي. فقال قال أنتم من السنة مقسمة من شبرما نانو شبرما. قال أخ لي دقيان بيو أو قريب لي شك من الراوي. هي نشك قولين بوكيس بحديث إما متوم السلام كسيما ويو متو كنجيب ومتو أمام نجيب متوم السلام إما أخ لي دقيان أو قريب لي أو نجمع عنه وقريب جمع عنه وقريب كسيما مودة قد كامل الموين هاي قد كيبارة صبيون إما كسيما أخ لي أو قريب لي. طيب فقال متوم السلام كسيما حججت عن نفسك يه ويه ومي حجي يه ومي حجي نفسك ويهدي حجي أكو كسيما. قال لا لم تو كسيما فانا مسكو هيدي. فقال متوم السلام كسيما حج عن نفسك حجي كوانزا ويهدي حجي نفسك ثم حج عن شبرما إيش مهدي يهوي شبرما. روى أبو داود وابن ماجه وصحيح ابن حبان رحمه الله والرجل عند أحمد وقفه. قول ماكينا ينكوفه كوي إمام أحمد حديثي دي موقوف. حديثي هكو نموكو تريد في تحديثي ونمك موجة كذلك قبل الجهينة نتومي سلم ونسيما ولما نمك نكوجه كم تومي سلم akasema inna ummi nathalat antahuja mama angu alika nadhiri kuhidi
فلم تحج حتى ماتت أكاوها كهيني بقى مكفا أفأحج عنها جيني مهجية انتم السلام يكاتوا جواب نعم مهجية هكو كجة تفسيلي جي وي وانسا مهجي نفسي أكوي انتم السلام هكو موليس قال نعم أم بيه نعم كيسو قسما حجي عنها مهجية مهجية ماما أرأيت نفقا بيجان فانو أرأيت نبي خباري لو كان على أمك دين لو كلكوا كمما كان دين أنا ديوا أكنت قاضيته سنجكوا من يقول لي بل ديني إن جوابها بمعنى كنام ديو بس أسمى اقضوا اقضوا الله لبني من يسمه فالله أحق بالوفاء من يسمه أنا حق سيدي يي كلكوا رواه البخاري حديث نعرفه كبسه كيف كان البخاري هي حديثي كو امام احمد بموقوف ولا معنى له منك لكن والحديث حديثي دليل لدليلي على أنه لا يصح أن يحج عن غيره أي سيء أنتكم يجي أنتم يجي من لم يحج عن نفسه يقول أن بيها يجي ونفسه فإذا أحرم عن غيره أنتم يجي من أساس كم يجي أنتم يجي فإنه ينعقد إحرامه عن نفسه إحرامه يتفنجيك ونفسه كيب وين يولمتو ويسو كم يجي ويجي شبرما ويقول شبرما هباتي itakuwa ni yake hija huyu bwana tupo bi anna sallallahu alayhi wasallam amarahu an yajalahu an nafsi ba'da an labba an shubr bi shubram ba'da an labba an shubruma almamia aitike labbeki leo ni hija yake mwenye labbeka allahumma labbeki endelee nayo tena badala ya kuwa anatumia ihram ya shubruma بعد أن لم يشوف فدل على أنها لم تنعقد النية عن غيره كذلش يقول بحيط فنكي كنية قوام تمجين إلا عندنا يبون يولدو تيانية إبادة تقوى نية كي هايا Anapo kasema Fadalla ala anha lam tanakidu niya an ghairi Kajulisho kamba niya hai kufunganika kumuhijia mtu mwingine Kuhirimia kumuhijia mtu mwingine Wa illa nangia kwa hivu la aujaba alehi ilmudhia fihi Hakiwajibisha mtu mesalam Endenayo vile vile apitishe Sawa Wa anna ihrama yanakidu masihadin kwa alfasadi na kwamba ihram imeonyesha hapa inafunganika maasi ya tifu walfasadi pamoja na kusii na kupatikana ufi kuharibika wala naqidu mutlaqan na inafungika vile vile mtu majhulan muallaqan fajaz an yaqa an ghairihi kama hivi vitotoka jamaa kahirimia huyu kama hirimia fulani akamwa umehiji wewe amisku na kisha hirimia hakika msikia labbeki haiji ila baada kushirimia ونوي يوم سنويت الحج وحرمت به لله تعالى كم هرمي حجة يقوم بدن عمرة نويت الحج والعمرة وحرمت بهما لله تعالى يقوم عمرة نويت نويت العمرة وحرمت بها لله تعالى أسوق هرمي حجة أنا أقول لك هرمي أنه نيجي كل تتلبية لبيك اللهم لبيك شنويا بكون أقول لك من يجي شنويا تتلبية لبيك اللهم لبيك سيد لبيك إنما أنا كشنويا sasa ingelikuwa kumeharibika kila kitu nimwambia bwana wewe rudi bwana katie nia sasa kwa ajili ya wewe sikamwambia shukuma haifai wewe hujihiji si ndio sasa jihiji wewe au sio sasa ingelikuwa haifai ingeambia rudi kule kairimie na hiyo ihramu pia haikusii kwa hivyo ihramu pamoja bwana utakia ofisi ni kuharibika jambo hapa kwa sababu nilihiji kwa sababu mwingine ihramu inabaki vile vile mesihi lakini itajoka tu iwe ni yake mwenyewe alafu endelee na amali yake Mufamiane? Mm-hmm.
Haya, huku mbele siendelee. Kisha anasema kwenye hii ibana tu tano, almana ijmali bayana rasulu karim ana man lam yahuja nafsi. Mtume salama bainisha yule ambaye alikuwa hakuhiji yeye mwenyewe nafsi yake kuhijia, la yajuzu lahu an yahuja an ghairihi, haijuzu kumhijia mwingine, hata walau ahrama an ghairihi bilfil la yanaqil ihram, hata kumhiriba mwingine tembe safi haifunganiki ile ihram yake, illa an nafsi, kwani yeye mwenyewe itakuwa Yes, anaona kama anamfanya mtu mwingine, kumbe ni yake itakuwa, sababu yeye hakuhiji. Sawa, lianna niyata ani lghairi hinaidhin manhiana, kwa sababu nia kwa mtu mwingine imekatazwa, hiyo nia kumhija mtu mwingine. Wewe kuhiji vipi na kumhija mtu mwingine? Haikubaliki hapo. Kwa hivyo wanahi kuna kukataza Mtume sala yaktadhil fasad, inaonyesha kwamba pameharibika nia ya ule mtu mwingine, haikusihi. Lakini kwake huyu bwana ambaye hakuhiji, yeye ataweza kuendelea nayo, ule mtu mwingine ndio ameharibika. Ufikiza zuri eh? Ile nia aliyomhijia mtu fulani, si ukamhijia huyu kahirima kwa sababu ya shubruma. Shubruma haikusihi jana, haisihi kwa sababu huyu bwana aliyomhijia aliyoherimia kwa sababu ya shubruma, yeye mwenyewe hakuhiji, ahiji yeye kwanza. Kwa hivyo hii ihramu aliyoherimia kwa yule haisihi, lakini kwake akiendelea na amali yake itasihi. Ndio tumefahamiana, ndio maneno haya. Ndio nasema wanahi yaktadhi alfasadu, yaktadhi alfasada wa butulani sifati alihram la yujibu butulani asluhu. Inaonesha ile nahi inahukumia kufisidika na kuharibika ile sifa ya ihram, lakini la yujibu butulani asli, haibasishi kwamba kubatilika asli ile ihram yenyewe, ihram imebaki vile vile. Wakati amara rasul alayhi salam alladhi lamba an shubruma, Mtume salam amemwamrisha yule jamaa aliokuwa amehirimia kwa ajili ya shubruma, amemwamrisha nini? An yajalahu an nafsihi. Sasa ile ihramu kama amehirimia nafsi yake, si nia tu bwana, innamal amalu binniyat, na nia mahalo alqalbu. Umeona tu pale pale atajua kwamba mimi sasa hii nia ni yangu mimi sasa, tupo naam. والحج فرض في اول سنه من السنين الامكان نا حجي هي مفروضيشوا منزوني مواكا katika ile miaka ambayo inamkinika فما تمكن من فعل نفسي yule ambaye amemkinika katika ile miaka ambayo mepata toka mwaka huu mepata uwezo mfahamu فعل هو نفسي atajifanyia kwanza yeye wadhalika فرض ليل لازم لم يجوز ان يفعل عن غيري. Umemakinika ufanya hija yako wewe, fanya yako wewe kwanza, haiwezekani kumhijia mtu. Na haya wako watu wanafanya, matajiri wanatoa pesa, wanasaidia watu, wanawapeleka hija, lakini wao bado hawajenda hija. Wako matajiri hao maarufu, hatunaja kuwataja, wanatoa pesa, wanawapeleka watu hija, wao bado kwenda. Sasa hivi mtihani kama hao tukatua wale hija zao sahihi, lakini yeye hii ingelikuwa yeye anataka kumhijia mtu fulani, yeye sio, ingekuwa ndo sasa ni yake, kama mfano shukuruma alivyohijiwa, alivyotaka, alivyohirimiwa, ambao usimfanyie hija hiji hija yako wewe kwanza. Lakini ustadi, hawa matajiri wao siwakuwa na kama wanatoa kama sadaka kwa kusaidia wale watu ndio wakahiji, wao hawamo katika Islamu hiyo, wao hawamo hapa, lakini sasa wana mtihani kwamba wao kwa nini hawendi, inaisha kuwa ni wajibu kwao, wamemakinika, kwa nini haendi? Kwa kifungu hicho cha hapa tunachokizungumza, mfano wal haji fardhu fi awwal sana min sinin al imkan, hija ni fardhi katika ile mwanzo wa mwaka ule, katika miaka ambayo imemkinika mtu, faman tamakkana min fardhi min fihi, alomakinika na kwenda kufanya hija an nafsi nafsi wadhalika, na hilo fardhu lam yajuz an yaf'alahu an ghairi, hapa yajuzi kwanza kumfanya mtu mwingine. Hii kwanza yeye mwenyewe ana uwezo. Sasa yeye hendi anatoa tu anapa watu wengine. Hii ni mbaya yule kwanza aanze yeye. Sisi tunafahamiana aanze. Hii pamoja kwamba labda akatoa kampa mtu aende akamhijie. Ah. Anaomba nenda wewe kwanza. Maana yake yeye kasema mimi basi nataka kwenda kumhijia mtu fulani. Mimi na mapesa bado nitakumhijia babangu, nitakumhijia mamangu, washaenda mbele za haki, mimi kwa sina uwezo. Na wao hawakuhidi.
na mimi ndio nimepata uwezo, naanza kuwa hijaa, anakuwa hapana, anza wewe nafsi yako. Pia mtu anaweza kufahamu hivyo kwanza. Umefahamu eh? Mtu ajianzie mwenyewe kwanza. Hadithi hii ya maneno kwamba ni mawqufu, amesema warajihu inda Ahmad mawqufu rawahu Dharqutni wal Bihaqi wa qala isnaduhu sahih wa qala ibn Bihaqi wa qala ibn Taymiyyah amesema inna Ahmad fi riwayat ibnihi Salih, hakika Imam Ahmad katika riwaya mtoto wake anaitwa Salih, anhu inatokana kwa pokoo kwa Imam Ahmad annahu marfuun, hadithi marfuu, fa yakunu qad tala ala thiqati yarfahu bi rafihi. Huyu mtoto huyu Salih bin Ahmad ibn Ahmad ibn Muhammad Ahmad bin Hanbali, mtoto wake huyu anasema fayakunu kani tola, huyu mtoto atakuwa ameona amechungulia ala thiqati, juu ya mtu anakuwa thiqa birafihi, kwa kuifanya hadithi ni marfu. Alafu kana msema wakadi rafahu jamaatu, pia kuna jamaa kundi la muhadithi na wamefanya hadithi ni marfu ala annahu wa in kana mawqufan, jambo kwamba imekuja hapa ni mawqufu. Fanaisa ibn Abbas fi mukhalif, wa sana Abdullah ibn Abbas hapa hakuna mwenye kukhalifu hadithi atukana na yeye sana Abdullah ibn Abbas, fahamu eh? Lakini kuna hadithi mawqufu, hadithi mawqufu ni ile ambayo imetegemezwa kwa sahaba fiilu na kitendo. Alafu kwa pingine mkombe kwa sema kwa ndio sema mwenye kunia wa ma adaftahu ila ashabi min qawli wa fiini fa huwa mawqufun zukin, hadithi imetengemezwa kwa sahaba wasema qala ibn Abbas au faala kitu kadhaa, kama usema autara ibn Umar ala daba, hadithi kama inakuwa ni mawqufu, umetengemeza kwa kimoja kwa moja, amefanya msalimiti huyo Abdullah bin Umar juu mnyama, hiyo hadithi mawqufu. Msowe mustalahi hadithi ile mtu arudi kwa zamani, nini hadithi mawqufu, nini hukumu yake? Bas kila tukirudia wewe utakoshelewa, hadithi mawqufu kumbe ina maana nguvu inakuwa hivi lake ni hivi bas. Ala kul hali ina nguvu pande mwingine kwamba ni marfu, hadithi ambayo ndio rufaishwa bado kwa Mtume sallam. Anasema fi kul hadithi ada musihati alhajj anil ghairi, kwamba inakosekana kusihi hija kumhijia mtu mwingine kabla alhajj anil nafsi, kabla mtu hajui mwenyewe nafsi yake eh, si kumhijia mtu wakati wewe mwenyewe hujahiji. Hadithi ila julisha hivyo ni anna faqida shay'i la yutihi eh, kwa sababu ule mwenye kosa kitu hawezi kukitoa. Qalat al-Hanabila, wamesema hawa dhehebu la Hanabila wa Shafiia na Shafiia, man ahrama an ghairi, yoyote alihirimia kumhirimu mtu mwingine, waqa'a nafsi la anil ghairi. Dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbali na Imam Shafii rahimahumullah wamesema mtu la anaenda kumhijia mtu kwa filhali baada ya kuhiji, nini hukumu yake? Hiyo imetoka kwa nafsi yake, yule anataka kumhijia amfikiri ni ile itakuwa ni wajibu wake katengeneza. Sasa tumefahamiana eh? Tayeb waqalat al-Hanafiyya wal-Malikiyya, kuna khilaf mambo dhehebu la Imam Abu Hanifa na Malik rahimahumullah wanasema nini, yukrahu an yahuja an ghairihi man lam yahuja an nafsihi, karaha mtu kumhijia mwingine ikiwa yeye mwenyewe ujamaa kumbe hakuhiji. Karaha sema hiyo kwa mwingine, inaonesha mafuhumu kama kwamba inasihi. Sikizeni uzuri eh? Kama kwamba kwao nasihi, mafuhumu inaonesha kwamba inasihi, lakini karaha wahamalu al-amra, wao wamechukua hii amri fil hadithi al-kadithi ani najbi, kwamba ni sunna hii amri. Tupita hapa Mtume kumwambia hujja, anamwambia hajja hajata nafsika, qala la qala hujja nafsika, hii amri hii ya najbi ya sunna, wamechukua zaidi la Imam Abu Hanifa na Malik, hii ni amri ya an-najbi ya sunna. Tupo haya au ala anna qadhiyatu ain qadhiyatu aini la taqtadi al-umum eh, hiyo kama qadhiyatu aini maana yake
imemlazimu mtu fulani la taktadhi al-umum haija lazimu watu wote hukumu hiyo kama imemlazimu huyu tuliomba na mtume sasa si kwa watu wote tupo naam haya wanhu natokana naye pia huyo sina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma anasemaje قال مسما خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم امت خطبيا سيسي متوم مwenyezi Mungu صلى الله عليه وسلم فقال كما ان الله كتب عليكم الحج حقيقه مwenyezi Mungu amewafaradhia juu yenu nyinyi haji ان الله كتب عليكم الحج حقيقه مwenyezi Mungu amewafaradhia juu yenu hija كتب ما كفرضيا كما ile ya Allah bin كتب عليكم الصيام مفرديش عنينا إن الصلاة كانت للمؤمنين كتابا موقوتا جابوا لفرديش تاني ميكون عكات فهم كتابا لكم مفرد فقال سمع إن الله كتب عليكم الحج انتم السلام سمع حقيقة من يزم فما فرديه جوين محيجا فقام الأقرع من حابسين أقسم ما ممتهو الأقرع من حابسين فقال قسما في كل عام يا رسول الله واتبعنا كل ما كان متوم يسمو pale pale wao mamaskara kuja قال لو قلتها لو قسما نعم بس لو وجبت يكون واجب زعما يا رحمه يا متوم السلام الحج مره الحج مره hija hii mara moja tu basi fama zada fuwa tatawu kilichozidi ni tatawu sawa kilichozidi tatawu maki ushahidi hiji mara kwanza zile zitakazofuatia baada pale zile ni tatawu kujitolea ni sunna ni thawabu tu kwa rawu khamsa ghaira tirmidhi wa mpokea watu watano isipokuwa Imam Tirmidhi nasoma kule mwanzo wa Ulumara. Jambo watu watano, Imam Abu Daud, Imam Ahmad, Imam Abu Daud, Tirmidhi na Sa'id ibn Malik. Lakini hapa Tirmidhi kafuliwa. Hakuipokea. Kwa hiyo walipokea ni hawa wanne, Imam Ahmad, Abu Daud, An-Nasa'i na Ibn Majah. Tirmidhi hayumo. Ukiomba khamsa saba pamoja na Imam Bukhari na Imam Muslim. Jambo thalatha wamepokea Imam Bukhari, Imam Muslim na Imam Ahmad. Jambo al-arba'a wamepokea wale wanne. Abu Daud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Sawa? Wanzo istinad katika kulu mara mkitaja. Alhafiz Muhaddith Al-Asqalani rahimahullah. Haya. Wa asluhu fi Muslimin min hadith Abi Hurairah. Hadithi hii asnaki katika Sahih Muslim inatukana Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa anhu inatukana Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mwenyezi Mungu awe radhi na baraka. Qala amesema خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ابي تخطب يا سيسي متوم مwenyezi Mungu صلى الله عليه وسلم فقال اكسم ان الله حقيقه مwenyezi Mungu كتب عليكم الحج ام فرضش جوين حج فقام الاقرع وقسم ما صحابه الاقرع رضي الله عنه ابن حابس فقال افي كل عام يا رسول الله هي في كل عام يا مwenyezi Mungu قال لو قلتها لو انكسم كما نجيب في كل عام لا واجب تكون واجب الحج مره حج مره واحده فما زاد لا كله كله تزيد انت حج زيد مره واحده هو تطوع السنه تو رواه الخمسه بغير الترمذي واسو في مسلم من حديث ابي هريره وفي روايه زياده بعد قوله لا واجب ما كفلا واجب لا يكون واجب لم تقوموا بها مسingeweza kusimama na hiyo kila mwaka mhiji walau lam taqumu na lau kama hamkuweza kusimama biha kwa kila mwaka na udhibtu mjadhibiwa na matatizo ndio haya nyingine wal hadith na hii hadithi dalilun ni dalili ala annahu la yajibu al hajj illa maratan wahidatan ha si wajibu hiji isipokuwa mara moja في العمر كتكومبي على كل مكلف مستطيع يا كل مكلف لو كان في شريعه عاقل بالغ من يوزو
وقد أخذ من قوله صلى الله عليه وسلم بتقولي وأبغانا نقول لكن تومي صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لو نقسم نعم أنه يجوز أن يفوض الله إلى الرسول يجوز من يزمه متجمزا قم تومي صلى الله عليه وسلم أي في أحكامه زين شرع الأحكام شرعه إذا حكمه ومحل المسألة نعم هذه بمسألة الوصول هذا مسألة الوصول ومحل مسألة الأصول قد كما هذه مسألة يكون أصول تمام وفيها لديناك خلاف بين العلماء هنا خلاف بين العلماء أشار إليها الشارع رحمه الله ويو قال يتشريه الشارع هنا سيلياك هي شريه المرأة الفاضة كاتية شريه كيلي زي خلافي نعم حديثي مكوشة نملاقه مكوشة هم عرف نسمك فقام الأقرى بن حبيس واسمه فراس ولقب بالأقرى كابو لقب أقرى لقرع كان براس يعني هو نوبارا كان يقول تتاكي وباو أنت نظر تقا يولي لقيدوا الأقرى سيوم جالو حقا سابا سريكي ويقولوا كبارا وفد على النبي صلى الله عليه وسلم وشهد فتح مكة وحنين والطائفة وكان من المؤلفة قلوبه ويوجد قلوب القلوب صلى الله عليه وسلم مشهودية فتح مكة نفتح حنين نطائف أنا قلت قال وني كذش وني وزاو يبانيا كله بكتو كذف ضيف أبغى بتنغوف وقد حسن إسلامه كي كان يقوم زور إسلام ما وكان شريفا جاهلية والإسلام قام تكوفه يوجد جاهلية نوكتوا إسلام استعماله عبد الله بن عامر في عهد عثمان على جيش سيره إلى خراسان. عبد الله بن عامر المتميه قد كذب سيدنا عثمان بن عفان عبد الله عنه جيش لكي كنا نالو بقى خراسان وقال زيران في خراسان فأصيب بالجوزجان وقيل قتل باليرموك في عشرة من بني من بنيه أسمى كبار كان أي جو جازاني مين جو جازاني جو زجاني مين كبار كان أيه وقيل قتل باليرموك وكنا أسمى كوا يرموك يبدأ يرموك في عشرة من بنيه لما تقوم كان أنا تتوأك يقول وين تتوأك آية ويبو في كل حديثي في كلاك الحج فرض في العمر مرة هي إن هو مفرض قد قام بمرة هي مفرضي وقد قام بمرة في كل حديث الفمشة هي مفرضيش وقد قام بمرة موجة تنفحيدي بس قال جمهور إن الحج واجب على الفور هي دي واجب kwa haraka mtukishapata uwezo kahiji mama mama anasema hija wajibu al fawn shopata uwezo mtu naende waya asamu atapata dhambi al mustati'u mwenye uwezo idha akharahu akichelewesha jumhuri nasema hivyo wa qala shafi wal haji wajibu ala tarahi lakini ndio kadhibu la imam shafi anasema hija ni wajibu lakini ala tarahi haina fawn haina haraka أتو كي تشيلو شو بمقصودي مباتي ذامي لو مناكي فلا يا ثامو بتاخير يا باتي ذامي مبقى كي تشيلو شو ثاوا إذا كان مستطيع أنا ويزونا كلا كده كني في بعض حاجة مو أتمنين كويندا ما بوين جام باتي ذامي ثاوا المسلم إذا حج مرة مسلم وكهدي مرة موجة ثم ارتد نعوذ بالله من ذلك يكيش ارتد يكتوك عندنا الإسلام ثم أسلم يكيش أسلم لا يلزمه إعادة الحج سنعزيم أبو ريش سيدة تقو هذا فإن منتو لقوا بإسلام كان ذاك يكو هدي يكيش ارتد نعوذ بالله من ذلك يكتوك عندنا الإسلام
akirudi na Uislamu je aende tena kaidi, anaambia si lazima. Hija yake ndio ile ile. Lakini thawabu zimeshaporomoka. Ana kitu. Lakini wajibu talabu kishaiangusha. Alitakiwa kaidi kaidi. Lakini thawabu hana. Hiyo ndio khatari kutaja. Na bila midali. Ngoja. Tunafahamiana eh? Naam. Hala Shafi'i na Imam Shafi'i anasema al-murtaddu al-irtadi la yalzamu iadatu al-hajj, lazimu kurudisha hija. Wakala jumhuri jumhuri wanasema al-murtadu law aada ila al-islam, mwenye kurtadi law amerejea ndani ya Uislam, la taudu ilayhi hasanatu amali, mema ya amali zake aliyofanya ile hayarudi, shanguka bana, ana kitu. Walakin yalzamu iadatu ma adahu minha, hao mega mikazo, lakini lazima arejeshe yale aliyotekeleza katika hayo mema kabla rida, kabla ya kurtadi, illa al-hajj, isipokuwa hija. Falzamu iadatu lianna ansema hapa janguka kitu hapa, anasema walaki, anasema la waqala al-jumhur, jumhur umesema al-murtadu al-irtadi law aada ila al-islam, law amerejea katika Uislam, la taudu ilayhi hasanatu amali, hayarejee kwake yale mema ya amali zake alofanya, hayarejee kile shakoromoka thawabu za mema aliyofanya, kama kuna sadaka, kuna saumu, kuna hija zote. Walakin yalzamuhu iadatu, lakini lamlazimu yeye kurudisha ma yale ambayo allahu aliyoyatekeleza mina katika hayo kabla rinda, kabla kurtad, illa alhajj, isipokuwa hajja. Hala falzamu iadatu, inamlazimu kurudisha, lianna wakta kwa mtu wake al-umru, ni umri. Falamma habata amaluhu, ilipokuwa imeporomoka amali yake birrida kutadi, thumma adraka waktahu, ikisha kuliriki wakati wake muslima na yuko mwislamu, lazima huyu imemlazimu. Haya maneno haya hayako sawa sawa na yaliyopita hapo nyuma, au mimi naona yanapingana au yako vile vile tu, yako sawa sawa tu, lakini kama tarudia nini? Maana anasema hivi, anasema la taudu ilayhi hasanatu amali, hasanati za amali zake hazirudi. Walakin, lakini yalzamuhu, inamlazimia iadatu ma adahu, kurudisha yale ambayo aliyatekeleza mina katika hizo hasanati, kabla ridda, kabla kurtadi, illa alhajja, illa hija. Hija maana yake kaifanya vipi? Maana yake nini kafanya illa alhajja? Huko sema yalzamu iadatu ma adahu mina, ina maana hija kama hii lazimu. Ikisha huko anasema falzamu iadatu, ina lazimia kurudisha hija, hata mimi sifahamu. Falzamu iadatu, ina lazimia kurudisha hija, ni anna waqtahu, kwa wakati wake al-umru, ni umri. Falamma habata amalu, huko imepomoka amali yake birrida kutadi, thumma adraka waqtahu, kisha mtu akaudiriki ule wakati wake musliman, hada kun muslim, lazima huyo mlazimu kuleta hija. Haya maneno naona ni kama vile vile kama hii ibara mafu, au ina tofauti hapo kidogo. Alafu tunakwenda mbele, wakadha yalzamu, na vile vile inamlazimu iadatu fardhin, kurudisha fardhi, adahu anayetekeleza, fartada kisha kartadi, thumma aslama kisha kaslimu, fil wakti ndani wakti, arudishe ni aji. Wakadha yalzamu, na vile vile inamlazimu yalzamu iadatu fardhin, kurudisha fardhi, allahu aliokuwa ametekeleza, fartada kisha kartadi, hiyo fa'il ta'kib eh, kisha kartadi, thumma aslama kisha kaslim, fil waqti wa tulal. Haya haya maneno haya, ala kulli hali tusibabishane, haya maneno haya bara hizi zimekuja vipi? Anapo sema mutlaqul amri la yaktadhi tikraru illa biqarinati, kuachiwa tuka ile amri haipelekei, haihukumi tikrari, kukariri tena, illa biqarina, kwa alama. Anake vipi? Anake kaambiwa huyu kasema tu alhajju inna allaha
amarakum inna Allah kataba alaykum alhajja. Mfahamu eh? Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu kuhiji. Hii haipelekei kwamba ndio kwamba ni kariri. Ile ile karina. Karina maana kile kitu kitajulisha kwamba hii maana inatakiwa urudishe kila wakati, kila mwaka. Kama swala tano, swala tano imefaradhishwa swala tano hadithi inajulisha kila siku mara tano. Kila siku mara tano. Hapo inajulisha kwamba kila siku mtu anatakiwa adumu nazo swala. Kama mfurahisho sala tano tu alafu tajiko kila siku ajelezwa basi akisali mtu mara moja tu na sala mara tano basi kamaliza wajibu wake, lakini hii hija inaonyesha kwamba ni mara moja tu. Na Allah kataba alaykum alhajja, kwa hivyo ilikuwa kwa haika hiyo ndio kasema hili neno hapa, amesema mutlaqul amri, kwa chini kwa hii amri la yaftadhi tirara, haihukumi kupelekea kwamba ni kukariri kwamba eti kila mwaka mtu haijitahidi kama illa bi farinati ila kiwa mtokia kitu alama cha kujulisha kwamba hii inatakiwa kila mtu atakwezo au kila mwaka, na hayo hayapo, hakuna karina hapo. Ndio mwisho wa mlango huu wa kuhusu habari ya hija na kutumia. Sasa hapo kunafuatia miqat eh, mtu akitaka kuhiji kuna pahala maalum anakwenda kutiania. Ni wapi? Hadithi inayofuatia itatujulisha kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikia hapo, wallahu wa rasuluhu alam, wafakana Allahu wa iyakum bima yuhibbu wa yarda.